Wadau wa uhifadhi wa ndege nchini wamesisitiza umuhimu wa Tanzania kuwa makini wakati wanapofika maamuzi ya kubadili matumizi ya ardhi ili kuepuka kuathiri rasilimali muhimu za asili ikiwemo makazi na mazalia ya viumbe hai wakiwemo ndege ambao utalii wake umeendelea kukua kwa kasi. Mwanaidi Mkwizu anaripoti kutoka Arusha. Wahifadhi wa ndege kutoka asasi ya Nature Tanzania wanatoa wito huo ndani ya hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara walipotembelea kwa lengo la kubaini aina ya ndege wanaopatikana hifadhini humo. Maeneo haya yanatambuliwa hapa nchini kama IBAs au important bird areas, yani maeneo muhimu kwa uhifadhi wa ndege, na ndiko wanakopatia vyakula, ndio makazi na mahali ambapo wanazaliana, na huwa wakati rasilimali muhimu za wanazohitaji kwa ajili ya maisha yao yanapopungua, basi ndege huhama. Wadau hao wa uhifadhi wa ndege wanasema ili kuhakikisha kunakuwa na uhifadhi endelevu, wamejikita zaidi kwenye ushirikishwaji wa wananchi na hususan vijana. Kuna ndege wengine vile ambao wanatoka katika maeneo ya Ulaya na wanaruka mpaka eneo la Afrika Kusini na kurudi. Sasa huo ni utalii ambao kwa muda mrefu hatujaweza kufaidi. Na malengo yetu kwa mwaka huu 21 ni kuongeza vijana ambao tutawasaidia 100 katika maeneo ya uhifadhi ikiwemo kuongoza utalii wa ndege. Utalii wa ndege kwa miaka ya hivi karibuni umekuwa ukikua kwa kasi, watalii wengi wakiwa na nia ya utafiti, lakini wengine ikiwa ni sehemu ya burudani. Tunapotembelea maeneo haya tunapata burudani fulani ya kuweza kujua ndege wa aina mbalimbali wanaishije, wanahitaji mazingira gani na nini nawasababisha waweze kuwa wanapotea. Wakati mwingine unakuwa ni vizuri kuweza kuona ndege ambao ni wenyeji kwenye maeneo yenyewe. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara mkoani Arusha, Mwanaidi Mkwizu, ITV. Naibu Waziri wa Elimu